Kuanzia sasa hadi tamati. Rais William Ruto amejibu madai kuwa alitumia zaidi ya shilingi milioni 200 kwenye safari yake ya kwenda Marekani na kueleza kuwa safari hiyo haikugharimu zaidi ya shilingi milioni 10 za mlipa ushuru hapa nchini. Kulingana naye, alikuwa tayari kusafiri kwa ndege ya Kenya Airways, lakini marafiki wa Kenya wakagharamia ndege ya kibinafsi aliyotumia, kama anavyoripoti Brenda Wanga. Ziara ya kihistoria ya Rais Ruto nchini Marekani huenda imekamilika, lakini usafiri aliyotumia unaendelea kuzua mjadala kuhusu gharama ya safari hiyo karibu wiki moja baadaye. Na leo rais alitaka kusuluhisha mjadala huo. This one must have costed 200 million because the president needed to arrive in style in the US holding Rachel's hand. You know, I am a very responsible steward, believe you me. There is no way I can spend 200 million. There is no way. Rais Ruto anasisitiza kuwa alikuwa tayari kusafiri kwa ndege ya shirika la Kenya Airways, ila marafiki wa Kenya walimsaidia. I am not a madman. When I was told the cheapest plane was 70 million, I told my office, go book Kenya Airways. Yeah? So when some friends of mine heard that I was going to travel Kenya Airways, and we have built a big reputation as a country. We have built friends. Some friends told me, how much do you want to pay? I said, I'm not ready to pay more than 20 million. They said, bring 10 million, we will give you the plane. Lakini maelezo ya rais leo yanakinzana na utetezi wake wa awali wa matumizi ya ndege ya kibinafsi. Aliporejea Kenya kutoka Marekani, rais kupitia jukwaa la X alitoa maelezo tofauti kabisa. Katika ujumbe wake kwenye X, Ruto alisema kuwa gharama ya kutumia jeti ilikuwa ndogo kuliko kusafiri kwa Kenya Airways. Maoni juu ya hili yanabaki kugawanyika. What perceptions are we giving those we went to ask for support from when we arrive in a flamboyant manner from a country that is struggling like Kenya? People respect you as well based on the status you carry, and he was able to maintain that status as the president of Kenya and the representative of not just our country but the continent, and he was able to do that with a style that would be respected and at a cost that is minimal. Huku Rais Ruto akitetea tena safari yake hivi majuzi kule Marekani, amesisitiza kwamba serikali yake imetia mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba matumizi ya pesa ya umma haitakuwa ya juu serikalini. Ingawa safari ya hivi majuzi ya rais huenda ilifadhiliwa na marafiki wa Kenya, si mara ya kwanza kwa tabia ya Ruto ya kusafiri kwa anasa, hatua ambayo imevutia hisia na hasira ya umma. Kama naibu wa rais katika utawala uliopita, alikodisha ndege nyingine ya kifahari kutembelea nchi nne za Afrika Magharibi mwaka 2013 kwa gharama inayokadiriwa kuwa shilingi milioni 100. Baadaye bunge ilikataa ukaguzi wa safari hiyo. Ahadi ya kupunguza matumizi ya fedha serikalini zinakuja wakati mgao wa fedha kwa ofisi ya rais katika mwaka huu na mwaka ujao wa fedha ukitoa taswira tofauti. Wizara ya fedha imependekeza kupunguzwa kwa mgao wa fedha kwa ofisi hizo za rais, naibu wa rais na mkuu wa mawaziri mwaka huu. Brenda Wanga, Runinga Citizen.